Mwanamuziki Diana Bahati na Bahati wapokea cheche za matusi pale kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuachilia video wakionyesha uchi wao. Bahati kwenye mitandao ya kijamii alisema kwamba, while other fathers wanamkea sweet happy Father's Day, wishes from the wives Diana Maro ako hapa kuni embarrass. Ni video mkiitazama vyema Diana Bahati wakiwa na Bahati ambao these guys are a couple wameka wazi pale kwenye Instagram page yake Bahati Kenya wakati wa Happy Father's Day. Lakini sasa nikiangalia kwenye comment section, nikianza na Donson anasema kwamba huyu ndiye alikuwa anataka kuwa member of parliament wa Kenya, tuache mchezo bana. Mwingine anasema kwamba tulisema bora uko na simu na rekodi tu, huyu ni comedian hatari ambaye anajulikana kama Tom Daktari. Mpasho Gram pia wameungana wakisema kwamba hapa hewa kidogo ikitolewa tunapoteza mtoto wa mama. Lakini mwingine anasema kwamba kuna vitu si lazima vifike kwa social media. Una amesema ukweli, maana ilikuwa Father's Day lakini Diana Maro hakuwa amempost Bahati, jambo ambalo liliwasha Bahati sana, na pia aliingia live kwenye Instagram na kusema kwamba wengine wakiwishiwa Happy Father's Day, kwani mimi ni nani ambaye siwishiwi Happy Father's Day? Lakini mwingine anasema kwamba tukicelebrate Father's Day tukiwa Kenya, wengine kumbe walienda Thailand. Mwingine anasema kwamba huyu ndio alifaa kuwa mbunge wa Madhare ama ni patient wa Madhare. Aha, na mimi wa Jesus akacheka tu. Lakini nyinyi watu wa Sawa Media, mkiangalia hii video, mkiangalia jinsi ambavyo umeweka wazi uchi wao, na mkiangalia jinsi ambavyo hana woga wote ambapo aliachilia hii video kwenye mitandao ya kijamii, na bado hapo unapata kwamba hana tatushi lolote, lakini watu wamemkejeli na kumtusi na kuambia kwamba atoe hiyo video kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Bahati ni nani? Bahati ni mtoto wa mama ambaye asikii chochote. Mwingine basi nikimalizia hapa kwenye comment section hiyo video anasema kwamba these two couple were a role model to someone out there who didn't believe in love, but to post such videos really speaks volumes. This is how children of nowadays indulge into sexual immorality and bad habits at a young age, and yet we blame peer pressure. Ini comment ambayo imenifresha tena sana ya Nikki Happy. Simjui, lakini ni fan wake kina Bahati. Akisema kwamba hii couple ilikuwa role model, which it was true. Lakini sasa ukiangalia tena mambo ambayo wanapost pale kwenye mitandao ya kijamii si mambo ambayo ni mazuri, na pia unapata kwamba si mambo ambayo ni ya kufana. Nataka nyinyi mniambie mnaonaje hii video. Je, hata kama they are a couple, yes, unapata kwamba wame trend na wame hit tena sana, na kila mtu ana, unapata kwamba kila mtu ana haki ya kuweka chochote kwenye mitandao, lakini nyinyi mkisema vipi? Mnasema vipi? Je, ni vyema kwa kitu ambacho amekifanya ama live video inapaswa kutolewa? Ni hayo tu tumekuandalia kwa sasa. Hadi wakati mwingine, ni Sawa Media Station nambari 1 ambao tunazidi kuleta burudani. Hadi wakati mwingine, kwa herini.